mtoto mtu ya hapa Likoni. Kwani kitanda hii iko na ujuzi gani ambaye vijana hawa hawezi kufanya? Kwani kitanda inahitaji nini? Si kitanda ni mbao? Na msumeno? Na randa? Na nyundo? Na msumari? Si kitanda iko tayari? Sasa mtu anatuambia ati anaenda kuagiza kutoka Ulaya. Hiyo ni mtu ni wazimu. Na ndio nimesema tunafunga hakuna kitanda itatoka tena Marekani ama Ulaya. Kitanda itatengenezwa na hawa wananchi. Kwani kitanda ile imetengenezwa hapa inakosesha mtu usingizi? Ah, watu wawache hizo. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nimesema vile vile samaki. Hakuna samaki tena itaagizwa kutoka China ama kutoka mahali ingine. Hawa vijana mutaenda baharini, mutuletee samaki, tukule. Nyinyi vijana muko tayari? Ama nyinyi mnataka tuendelee ati kuagiza samaki kutoka China? Sio ni ukumbavu mkubwa sana? Yaani tuko na vijana hapa hawana ajira. Samaki ndio wale wamekwama kule mtoni, hakuna mtu ameziendea. Alafu tunaenda kuagiza sijui kutoka dunia gani. Sio ni upusi mkubwa sana? So mimi nimesema katika hii budget mambo ya kuleta samaki kutoka nje ikome. Mambo ya kuleta chuma kutoka nje, tutatengeneza chuma hapa Kenya. Mambo ya kuleta simiti kutoka nje, tutatengeneza yetu hapa Kenya, ile ya kutoka iko ingoje. Mambo ya viti sijui furniture kutoka nje, tutafanya hapa Kenya. Ndio vijana hawa tuwapatie ajira jameni. Kwani hawa vijana mbona tunawadharau hivi? Kwani nyinyi hamwezi kutengeneza hii furniture? Hamwezi kuenda kuvua samaki? Hamwezi kufanya hii kazi yote? Hapana, hapana. Na ndio unaona hawa watu wanajaribu kunipangia maandamano kwa sababu wametuzoea. Na mimi nimewaambia watakutana na hasla, mtu mwenye anaelewa matatizo ya wananchi mwaka huu. Kwende kabisa. Unajua wale wanapinga hii mpango ni kwa sababu ati wanataka kutuletea furniture ati ya kifahari. Waje tutengeneze hii yetu mpaka itakuwa ya kifahari siku moja. Ama namna gani? Tumeelewana? Watu walikoni tumeelewana?